ya Facebook ya Kumoria nyumbu korodonga harmai site na YouTube ni sio kaya hudi ho dilitanga la rema wa Kumori rangu dosi kwa jana imuhafidha tu hili siwa na ngazi jabibi mudini siti farwata hajitikiri za ili tasida yifumbini harma umji wa nzawze ili huja ya zuru eze fami za almarhum kodi ho yo kama lada madama yele mwenye miliki shesi wa shangazi ja haizo makachinja ni wayonga jihunda wa harma edaho lohandi za marhum zinu pia haonesa wano watanga na nomshibika wa ureme wa Komori na nare bavu na msamihuli huja umji wa nzauzi eletasi Abdul Karim Malwi, salam alaikum. Ngarjuna armam janzawzi handani ngarve humhun watangaun, waliho de zajiri. Sha ngabo harihari ikaw ngazi yeniyama katian. Ka almarhum ikaw yemjomba hao hariha wahi haupara harma telefoni. Kanzari juwe kweli nrabo makalme kaw kakweli ezamishi hende. Harma mfo kawdua mjomba mkawdua jiri izo kweli mbawai telefoni yu hanipara. Alafu jinamna kaudi anipara mimi njagwa na kisonzi hali mkano joko hijiri mbana petetro ila ruma witori au never zima yao kwa kutungu jenike lera suiri tankere lera anipara njangali lera esaka doloni chatina mwana wakana ngasina mwa witori ubiye never anipara anlaulia kabia nongo za hafijo kabia nafilisha anlaulia kaya wabu ya wajis kwa sabayi mahabari salama na uzisa inga wenda huu mwana wakana mimi nga mimi msuru ni hafasi anipuomiri hiho habika jasha nukisamba hamba hindi si mwambia na ukana nga mwamsuni hapa sani puwamiri hiyo anabia haa katika dani uzisa ye kutujwa ni mwere de telefoni ya la polisi si mwambia ka ni mwere de telefoni ya la polisi anabia haa sabia nukutujwa ni mwere de telefoni ya la polisi hili si mwambia na ukana shamu fikiri hamana ukana kambari me diseti nukirine direkte na ila polisi ya mwambia na mwambia si disi mrejeze suwa si mwambia ka eula polisi honga wanongo hindi anambia kabasi utamba problemi soka nanti nsuko saa juisti ni huambie unike ni mwere telefonia kushulika mgena amna problemi za hoso yo la polisi hiho ni suja sitabiha samba ok na kamba wadi halilu wabo wadi halilu hakupela telefonia he wati namba mgongo tsa ileke inshangazi hakupe normal mali namna nipara normal aja abderimeno iti wangrondo mzunguwa wangro waja wa juwe za habari kwa za ijiripia wangro kwa aja juwa rasimu ya he Ademinita wanyarudua kavula haja paswa honze haula hafu. Alafu, preske tijawa hunu hatu wakawa kuja wanahe wa maharibi. Wajawa msahe uleo ulika wakati watu mladuma fungo maharibi. Wanahe wajua msahe wa maharibi. Alafu, janu wambaka kajaja hunu. Sitaili hadisi siwambia. Kana wanuwa kaniparo wa subuhi ya rumawituri au neveri. Siwambaka mamsu nafasa nipomiri. Alafu, hanusa nimele telefoni ya la polisi. Siwambia na ukana, siwambia na ukana. Nsuja nimele telefoni ya la polisi. Mkini, mbulema diseti, yokirisho ni la polisi. Sidi siwambia ukana, ya nambi za bahari nduwa la polisi yo. Naambia kawasita mbapromi suka yo. Juhisi tatukutahidi ya nimele uyubahi. Chitika nina unuguza hiyo, tujaha tabia. Alafu, dina nina mbio hatu. Alafu preske, ngavu, nadamu hunu wenji wa babu hawa. Sita wajueza nunguswa fina minazahazo. Mana mimi, mwana mshahi. Jinsangiza tankendi, mana akaruma akismi halilu. Hako sinyali akismi halilu. Hanipara. Woyake hanipara, ikuladhimu mimi ezijesteze kadojo nongoza. Jajusungiza ke mimi ni nje muharara, waka kanje muharara. Chaka jafana jeste kadojo, mimi isongeke nishangazi. Kadavili, iladhimu ya nambie. Ukavano nga mna mafungu mfula na telefoni kaja nambia. Yabu mimi nisona wakati kawo uzima, nikuka na beshelea, landrongu ikawo, hamada zini jezi jiri. Angu mimi sijila hao. Yodi namna he mahabana. Garo beshelea marhaba na uwerea mwana watanga unwa jau, huli hodi za jiri. Marhaba menshi. Matari jisilia, bayo beza lazini, hando kaya mwana mshu hangu honi. Alafu hajua yona makazi mwanze iho holaze zinyama zahahe. Alafu ya uroha ikahasole ya sumuhi ya chenda hindi haone zina mazahari. Alafu hindi hata ya mdumisha hae hakajia mwona. Alafu hajuha hindi hivyo hindi hazungulia hata kajia. Hajia mwona haridari jehunu hajia hata hosha babi wa njawuze. Harumandu wa kumizi wa mdujana. Wavele jivailu hata wende wa mkundu vala. Kwa uluwaya tinduwa jauha mambuzi. Basi msiba uwao ujiria kaja kana zuhamba la kazijua mana mahala ni hule la mbafunga ilo teli ya mzimba haruma mahala ni ame ya tunizime kurajana na mengo mitani haruma ya nyumba
Haitendo shakikatili shaura lohitwa harumwe makazi ya hahe kauli ya ufanya zenkaulio za hahe meledi malaha hende harumwe zenkaulio za hahe haroha hende afanye kartuju wa wakata heze nkaulio shayelera ikawe yeuli ndwa hunu dahoni yija kwa jika jaoneha dedaho ya lola vahine mbunshahe kwa jika tengo mbidi wajuha wa shemezi zo mji wanzauze mji wanzauze hamu hamtiti hamme hamushe rivali ya Hambonzi mbili, rinjia harumale jera, ahele bavula ambude mitamihuli, haende haparisiwa, pinda, hoa, mahala, ikawo hambwasada, ikawo ihwedo huko fanya zenka ulio za hae. Ivingeye, gasinosi kitufu uo, sonti pia, si umji wanzauze, nele jera lahe mitamihuli mbude, nana engazi, masiwa ya komo rionti. Ingie kwezi, kavana za haja, zituvoshilwa marahaba, zinupi ya mnyezi mgu, hazi mgu zemfyo za hae, zike hali hiyo, neke mnyezi mgu hampara na heri. Ngari shukuri yao, si wanawashi wa humji wanzauze kamili, nwahe babu ya hemi tamihuli, na uvoshile ya marahaba, wo madam la guverner, ne sirkali ya hau kaudowe balo jamanu, ngari shukuri yao zingayu nyitikufu, mazijusa rangu ye bambao, hata waswili ya mitamihuli, njeri hanyi somsuda unu, wahatu santifia, wassalamu alaikum, warahmatullahi ta'ala, wabarakatuhu. Ya YouTube alkomaria ni mjoko redunga harma ye siti alkomaria. Waliho ngarjihunda harma omji wanzauze, makatiano rona na mzima mengurume mashababi. Waho mji wanzauze na David Palmer, handani ngarhangi somsuda unu, mangyansi David. Sharkanzari juu, hedi kao, lumarenga omsiba, rangosu kwa jana, maparsali tangali. Handani edu, kusha mhono watanga, hedi. Dawla Kamil, wanati Shaban, mji wanzauze duzu hako, enti Kamili ngatishiwa, ni mlezi, ni tajiri, mzima ikao wakao miliki jamba liza hao, nimesha hao, jile la, jitumia, haza mihon, nge, enti Kamili, Silatishiwa, sudo mji wanza uziba Shaiza jiri, zijiri nziro Ukayaka kazi jawaswili ya daraja Ya huu binadamu, shamlungo nama warumishi haa Uinyama hako Nge, huufa, yu wajibu
Hini mzima nasingu jufa. Shaye shari sikitisha. Shaitendo ikawo shika shijeni. Harumao mujitama. Hema zoea. Nuwaratha wa amani. Kawari uri karmwetsi. Enge ngarisina harara. Upandi wa hifadhi. Sindasi wanza uziba hishabu wakazi mahenzi kamili haukayawa uziro wanongo ikasa zifanyishi hahandani yabo umlango wa uziro ulasa ubura haini mdreho hili wakaini uki zenongo ikao rikaudu amba zonda abo kazi na humkini ha zon ziro kazi na humkini ha zon mkini ha wanze sazilai ya harmwenzi inu ngenga romba wa mnyezi mungu rihunde malezi na amani na usalama na wandu wa juri bili ya mkwa hivenza haukaya woye hifadhi ya huwa kazi mbili bili juu nge arombao ukaya wanza uzeo latishiwa ni tajiri haukaba no uze sibabu ikawo ngari fikirio baka ratujua ikawo mdoeha kahudiwa hizo izi amaliza yodobo hano uwa ni watu warulia haukakaja paro shindana na mdo amali za mafami au manyahuli au kajaporo shida na mndu hamali za ki machama kajakana mvurano na mndu wavenuha shangari hambuka ya harmwandu ikawo wale zizinyama harmwensi yenu ya mungu ni mwandu ikawo haka umili kima bashamenji ya wonge mkinishi hao holi honde tabu khithi na hikme hatopo hanu ya rudia mkini ukabese ino sibabu ahezi hamali za tajiri hamandu woye kahalawa woye nsio kaharuma msiba haku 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 na mnyezi mungu na janiki kaharuma maghfira ya waba saa leto ramoli baki sisi rambaonga sinamo riwanao mlango mziru wa manda unu webulwa mlango ikawo mduka jaka uaminu kawuma na mkumori ujosubuti ya fanyo nungu hamandu izo wari tuhumuyo kabese owa kumori karitujua nwandu indini sha ya buzo sinyangu haukayaho mdu tinza inyama izo razwea ridongo naze tsinzo yotsi nyangu hatuwa zitsinza wa urindinda wa usikitiha yotsi nyangu anduka wa iliwa zigumbari ya uwararu ya wala kuli hali mtu hamba hutinza mwanada mjao ngarisheme zao iliwa kaye sirikali ujuele wakaya ya faja na tide ujofa leo tide ujofa maudu ya wakabati ya hifadhiha zenongo zinu zibiriliwa ziko zambwa zibiriliwa wandu wanu watundwa eno kata juu parisiwa shawa ke hukuma ikonge juu kamfano ili ya baki ya keharuma hifadhi marabe menshi watukufu ajina la hera iswa hija ula lejina la hangu ujabanu jeno mhona changa wa hatu soni ma imana nyasi wala la wananemdu mu zodi za mfiyo mnezi mga mumbi ya kabrezo shindari panyina mendoa jini ama msibangu zinti nongo razi ombe ya ufujari unu uwene ya ngo ndeno au renga mvu abongezo na jomu mshukurioni na ima ni maifanya na ula stahamili ndonio na heli mwaamini mnezi mungu mwa tulili ya zero hoza hanyo mwa mkonti mdinde sirkali uduwa juenda ya heza nongozi haizonga mbeshele ni marahaba na ula unyenye kevu hanyo osoni mwe sirkali osoni mwa mnezi mungu aukaya hena za haja uto hini ya mnezi mungu wakaizo lizo yaona masulahi mbeshele ni marahaba na anyo ntipia na ukaya ni mwambia nika unumsiba wa hatu so ntipia ke jajo kirikeri ke moroni haori ke tujini ribaki bari lazima rijari wanane so ndwe silamu rijila numa rangani zode za lazima so ntipia marahaba menji na kutoifati haya mungu wadizi watukufu wahitaji ya Alkumuria wanzani wastahamilifu mwishi makalima ya mkhafi kutuwa ilisi wa langazija bibi mhudi ni siti farwata wadivu wandazinu hakaweha umhunu watazio kusuni mwa isifami za mrehemulwa ikawo nyezi mgu hamtamani ya mbenge ranguru siku wajana mfumonsi yago garjo dunga umanisani wa mahalikao za fiozinu zijiri hazo ntipia wajawu udonesa ya ukaya omsibe unu unumsibe kawo ureme yekomori yontipia
wajawudu para imahakama waelewe haraka ni shida inu zitendo za kifujari zinu zijirio ya makatiano na huno ya makatiano ya mfidhati wa he desi wa nangazija ya sangu reji wa makazini kize jama wa zonzi pia baki hagungi mapichanu madama ngarduhu nikani atahuwa nikawo duma itia parhaniha iko wakati uriruhusu marabana.